Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Leo hii Nemki kanda ya Magharibi tukishirikiana na wadau kutoka Nemki makao makuu tunashiriki katika kongamano la kimataifa la kibiashara la nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika. Nchi hizi ni Rwanda, Burundi, DR Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Tuna furaha kubwa na tumehamasika kwa kushiriki katika maonyesho haya, kwani Nemki ni mdau mkubwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Tunawakaribisha wadau mbalimbali, wafanyabiashara wenye makampuni, wafike banda la Nemki kwa ajili ya kupata taarifa, elimu na hamasa katika kuhakikisha kwamba shughuli zetu tunazozifanya za kimaendeleo zinafanyika katika namna ambayo ni rafiki kwa mazingira, namna ambayo ni endelevu, wapate ushauri, wapate elimu, na basi mwisho wa siku Nemki kama mdau tuwe tumeshiriki katika kuhakikisha kwamba maendeleo katika nchi yetu ni endelevu na wafanyabiashara wanafanya kazi zao katika staili ambayo ni rafiki kwa mazingira na ni endelevu kwa uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.